Ukipiga hiyo weight bro na hii belt ya trouser, wewe ni mbaya bro. Eh? Hii bro wazito wanapiga na belt ya strongman. Eh? Aizo, stronger. Stronger champ, you can do it. You can do it, champ. Stronger. Stronger champ, you can do it. Easy. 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 Up. Easy. Nice one. Nice one. Ni aje machamp, I hope manze mko fiti. Yeah, so leo tuko area ya Nax, tumetembea Nakuru huku hivi na tuko Palma Fitness. Yeah, manze hii ni gym true sana, ni gym ya wazito. Tunataka kupiga the RSG Deadlift Challenge. Hii area tuko inaitwa Kaptembwa na leo niko na Mkubali hapa na niko na Izzoh. Yeah, nataka waende head to head. Tuone kama wazito huko wanapiganga legs. Yeah, tuone nani atapiga the heaviest. So mwenye atashinda tutakuwa tunambaia lunch pale, tutampiga punch yake pale. Manzi at least tuna encourage wase waendele kutrain vile inafaa. Yeah, so be on the lookout. Next tunaweza kuwa mtaa yako, unaweza kuko pale coast, tunaweza fika huko Kisumu wase wa LD. Yeah, stay tuned wazito. Yeah, na make sure mna train vile inafaa. So wacha shughuli ianze. So Mkubali, the heaviest squat yenye ushaipiga ni ngapi? Ni 170. 170. Yes. Ah, nice one. Hizo na 200. So ushasikia mambo ya mzito hapa. So wacha tuone manze leo shughuli itakuaje. Yeah, so stay tuned. Cheers. Yeah, kumbuka squat unajaribu kuenda at least below 90 degrees. 90 degrees and below. Ikiwezekana ass to grass. Perfect form. Twende champ. Good job. Safi. Nice one, nice one. So nyindo mnasikizana vile mna load. Kitaka kuongeza 20, 40. Nyindo mnasikizana tu vile mtaongeza. Twende champ. Easy. Perfect form. Good one. Nice one. So mna load ngapi hizo? 20. 20? Aye, sawa. Easy, lightweight. Twende champ. Perfect form. Nice one. Easy. Nice one, nice one, nice one champ. Easy. Let's go. Easy. Nice one. Rahisi sana. Aya, ipande, ipande, ipande. 160. Eh, plate tatu bro ishaingia 160. Noma. That's 160 kgs. Easy Mkubali, twende champ. Up, up. Easy. Eh bro, uko na power. Uko fiti champ, uko na nguvu. Let's go. Easy. Nice one. Easy, easy. Easy. Stronger. Let's go champ. Up. Nice one. Nice one. Easy. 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 Nice one. Nice one. Nice one champ. Nice one champ. Nice one champ. The form is a bit tricky but mzito amejaribu. Yeah. Nice one. Yeah. Very light champ, 20. Easy, brace. Strong, strong, strong. Bigger, bigger, bigger. Nice, Siri. Stronger, stronger champ, stronger champ, 20. Ah, raisi sana, raisi sana. Raisi sana, raisi sana. Ukipiga hiyo weight bro na hii belt ya trouser, wewe ni mbaya bro. Eh? Hii bro wazito wanapiga na belt ya strongman. Eh? Aizo, stronger. Stronger champ, you can do it. You can do it champ. Stronger. Stronger champ, you can do it. Easy. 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 Up. Easy. Nice one. Nice one. Eh, big up manze champ. Yeah, big up sana champ manze. So power, eh? Unaona mzito hapo anaitwa Izzoh. Hiyo ni 200 kgs, yeah. 200, arguably 200 plus, yeah. Mzito amepiga hiyo 200 kgs. Na unaona belt yenye amevaa manze. So huyu mzito akipata belt ya strongman. So kama uko hapo nje manze unaweza kuwa na belt. Make sure mnaletea wazito wa Palma belt fiti.
wazito huku wanafinya vile inafaa. Kama mzito amepiga na hiyo belt, akipewa belt ya strong manumsi anaweza piga hata 240. Yeah. So wazito kama uko hapo nje manzee na unaweza spare belt or two. Make sure manzee mme reach out, tuletee wazito belt huku, wazito wa train huku, wazito wanafinya chuma vile inafaa. Yeah. Hapo sawa. Yeah. Mkubali manzee anang'ang'ana nayo. Easy champ. Iko sawa champ. It's okay. Wewe si unaingia na mzito mwingine hapa, uko wapi?